Kisiwani Lamu ambapo wawaniaji viti mbalimbali katika muungano wa Azimio pamoja na wafuasi wao wamefanya matembezi ya amani. Maandamano hayo yalikuwa ya kupongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutimiza ahadi ya kutoa hati miliki kwa baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Lamu. Rahma Rashid anaarifu. Baadhi ya wawaniaji wa mrengo Azimio pamoja na wafuasi wa mrengo huo wamefanya matembezi ya amani kutoka eneo la Hindi hadi Mpeketoni, huku wakiwa wamebeba mabango yaliyochapishwa ajenda za muungano huo. Katika matembezi hayo, baadhi ya wafuasi wa Kenya Kwanza wakionekana wakihama Azimio. Mimi nimeshukuru, mimi nilikuwa wa UDA damu na wakati nisikia mambo ya Title D nilihama na nikaingia Azimio. Changamoto za usalama Lamu zimechangiwa na swala la ardhi, asilimia kubwa wenyeji wakiishi kama maskota, na baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hati miliki juma lililopita, wengi wamepata matumaini kwamba huenda mengi yakafanyika kwao endapo watakuwa na msimamo bora wa kisiasa. Changamoto kubwa ya usalama sisi tulikuja kugundua ni mambo ya ardhi, na tukajua hii swala tulipoipeleka kwa mheshimiwa rais, tukamwambia ikiwa atapeana hati miliki usalama utakuweko. Na sasa unaona yeye tayari alifanya bidii akahakikisha wananchi wamepata hati miliki, ni kumaanisha usalama sasa utakuweko, wananchi wataishi kwa amani. Na hiyo ndio chanzo kikubwa cha sisi kusema mbona tusiunge Azimio. Hilo ni changizo kubwa sana, kwa sababu kimekuwa ni kilio cha miaka 55 tangu Kenya ipate uhuru. Na sasa leo zikiwa zimepatikana, tatizo liko wapi? Kwa nini tusiungane na mkono na wale waliotupa na wale wanapendekezwa na yule aliyetupa ili tumalize pale pale mabaki? Lamu imemarika pakubwa kiuchumi kutokana na miradi iliyojengwa chini ya uongozi wake Rais Uhuru Kenyatta. Miongoni mwa miradi hiyo ni ile ya barabara kuu la Mwitu na Garseni, sawa na mradi wa bandari ya Lamu, bandari ya pili na kubwa kuwekezwa katika taifa la Kenya. Hatuna shaka na Raila Amolo Odinga kwa sababu anaungwa mkono na Honorable Uhuru Muigai Kenyatta na sisi kama wanalamu. Kwa hiyo miradi ambayo tumeletewa na Jubilee, hii serikali ambayo inatoka, na kwa vile anapeana kijiti kwa Raila Amolo Odinga, mimi kama candidate wa Jubilee wa women rep sina hofu na Raila Amolo Odinga. Hii Lamu haingekuwa Lamu isipokuwa ni bidii ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Barabara tuko nayo first class, hata Nairobi hakuna barabara kama hii. Tunasema asante sana kwa serikali ya Uhuru, tutamuunga mkono kwa kusaidia baba apate kura zote. Ni chini ya muda wa juma moja Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kutoa hati miliki takriban milioni moja humu nchini, huku wenyeji wa Lamu pia wakitarajiwa kunufaika na hati hizo. Tayari baadhi ya wafuasi wa muungano wa Kenya Kwanza wamekihama chama hicho kwenda chama cha Azimio kutokana na juhudi za Rais Kenyatta. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu. Kwingineko.